الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu waumini wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sambamba na kumsalia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue nafasi hii kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu waumini wa Kiislamu, wiki iliyopita tulisimama na hotuba ambayo yenye kuzungumzia at-taqwa, yenye kuzungumzia uchamungu, na mengi tulizungumza katika hotuba ile, ikiwemo utambulisho wa neno uchamungu. Tukaona ya kwamba wanawachuoni wamekhtalifiana. Kuna ambao waliosema uchamungu maana yake Allah asikukose mahala ambapo alipoamrisha akuone, na Allah subhanahu wa ta'ala asikuone mahala ambapo alipokataza usiwepo. Na pia al-Imam Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, yeye katika kuelezea maana ya takwa, katika kuelezea maana ya kumcha Mungu, yeye aliyataja mambo takriban manne. Jambo la kwanza alisema ya kwamba takwa ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, al-khawfu min al-jalil, na pia wal amalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'an. Na tatu akasema wal qana'atu bil qalili, na kuridhika au kutosheka na kile kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alichokufikisha. Na la mwisho akasema wal istidadu li yawmir rahili, na la mwisho ni kule kuwa tayari kujiandaa na siku ya kuondoka katika ulimwengu huu wa dunia. Na pia kuna mwingine akasema al-khawfu maana yake an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, ni mja kuweka kinga kati yake yeye na kati ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uchamungu ni kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kudumu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ndugu zangu waumini wa Kiislamu, tutaendelea na hutuba yetu ambayo bado itakuwa na mahusiano na ile hutuba ambayo iliyopita. Leo tunazungumzia ma hiya thamaratu taqwa, ni matunda yepi yanayopatikana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ma hiya thamaratu taqwa, ni matunda yepi yanayopatikana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu bila Kiislamu, kila mmoja katika sisi na akili ya kwamba mja atakapokuwa na mcha Allah subhanahu wa ta'ala, mja atakapokuwa anajikambali na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala na anajikurubisha na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mja anayakini kwamba yapo malipo au yapo matunda, zipo faida ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizoziandaa kwa waja wake wenye kumcha yeye. Ayuha muslimun,
taqwa thamaratin adhima wa fawaida jaliya fi dunya wal akhirah. Enyi ndugu zangu wa Kiislamu, kwa hakika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake kuna matunda yaliyokuwa makubwa na pia kuna faida ambazo zilizokuwa za wazi kabisa hapa duniani na kesho akhira. Famin thamarati taqwa, basi miongoni matunda au faida zinazopatikana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allah yaj'alu lilmuttaqi farajan wa makhrajan min kulli dhiqin. Miongoni mwa matunda au faida zinazopatikana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allah yaj'alu lilmuttaqi farajan wa makhrajan, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, anamjalia njia ya kutokana na dhiki za hapa duniani na shida za hapa duniani na tabu ambazo zitakazopatikana kwa mja kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala yeye anakujalia njia ya kutokea au njia ya kutokana na tabu hizo ambazo huyo mja ambaye atakuwa anamcha Allah subhanahu wa ta'ala huenda akakutana nazo, lakini kwa kule kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamjalia makhraja, kwa maana anamjalia njia ya kutoka. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema, kiangalia katika sura Al-Talaq kuanzia aya nambari 2 mpaka aya nambari 3, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anasema, wa man yattaqillaha, na mtu yote ambaye atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia mja huyo, atamjalia njia ya kutokana na tabu za hapa duniani na kesho akhira, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na pia Allah subhanahu wa ta'ala atampa riziki mja wake huyo kwa namna ambavyo yeye hakutegemea. Ndugu zangu wa Kiislamu, tazama hii faida anayepata huyo mja ambaye anashikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amechukua hima ya kumuondolea tabu, kumuondolea shida, kumuondolea dhiki za hapa duniani, na pia Allah subhanahu wa ta'ala amechukua jukumu zima la kumpa riziki kwa namna ambavyo yeye mwenyewe hana mategemeo. Wa min thamarati taqwa, na pia miongoni mwa faida zinazopatikana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mahabbatullah azza wa jalla, kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa matunda au faida zinazopatikana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, unapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndani ya Qur'an anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha yuhibbul muttaqin, inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wacha Mungu. Hii ni aya ambayo inapatikana katika sura Tauba aya nambari 7, na aya hiyo pia imekuja vingine katika sura Tauba tena katika aya nambari 4, yani imekuja vile inna Allaha yuhibbul muttaqin, zimekuja mara mbili kuanzia namba 7 na ukija huko nyuma namba 4 utakutana na aya hiyo inayosema inna Allaha yuhibbul muttaqin. Katika sura Al-Imran, katika sura Al-Imran aya nambari 76, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, katumia neno fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Zote hizi zikiwa zina maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wacha Mungu, anawapenda waja wake wanaomcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndugu yangu Muislamu, hauko tayari wewe kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala? Jiulize ndugu yangu Muislamu, kama uko tayari basi badilika, kama uko tayari basi jilazimishe na kudumu katika kumtii Allah na kujiweka mbali na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ili upate haya matunda
miongoni mwa matunda ya wale ambao watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameandalia matunda yale mazuri mno. Pia wa min thamarati taqwa, miongoni mwa matunda au faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, takfiru sayiati wa maghfiratu dhunub. Takfiru sayiati wa maghfiratu adh-dhunub, pia miongoni mwa matunda au faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kinachopatikana ni takfiru sayiati, kwa maana kufutiwa maovu, wa maghfiratu dhunub, na kusamehewa vile vile madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'dhim lahu ajra. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anasema, Allah azza wa jalla, wa man yattaqillaha, na mtu yote ambaye atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, yukaffir anhu sayiatihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamfutia, atamwondoshea maovu, wa yu'dhim lahu ajra, na pia Allah subhanahu wa ta'ala atamzidishia ujira uliokuwa mkubwa. Ibadallah, enyi waja wa Allah, inna taqwa sababu lilfawzi bil janna. Tufahamu pia hakika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kufanikiwa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jalla anasema ndani ya Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lilmuttaqina mafazan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna lilmuttaqina mafazan, kwa hakika wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafazan, hakika wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala wao ndio waliofaulu. Fattaqullaha rahimakumullah, mcheni Allah ndugu zangu Waislamu. Fattaqullaha rahimakumullah, mcheni Allah ndugu zangu Waislamu, na pia Allah warehemu. Watamassaku bitaatihi wajtanibu maasiyatahu, na pia shikamaneni na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na jiepusheni na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ili faida hizi tupate kuzipata, au ili faida hizi tuweze kuwa nazo, na Allah subhanahu wa ta'ala la yukhlifu al-mi'ad, Allah haendi kinyume na kile ambacho alichokiahidi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdahu wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla maratan thaniya. Ndugu zangu waamini wa Kiislamu, naendelea kuhusia pamoja na kuizia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine. Ndugu zangu waamini wa Kiislamu, leo tunaishi au tunakumbushana na anwani inayosema ma hiya thamaratu taqwa, ni zipi faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni zipi faida zinazopatikana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona katika hotuba ya kwanza faida mbalimbali ambazo zinazopatikana juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tuendelee katika hotuba hii ya pili kwa kuzitaja baadhi ya faida ambazo zinazopatikana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faida nyingi mno, lakini tutashika na zile ambazo tulizozichagua na kuzipendekeza kuzihudhurisha mbele yetu. Wa min thamarati taqwa, na miongoni mwa faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allaha yuyassiru lil'abdi umurahu kulla. Miongoni mwa faida zinazopatikana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allaha yuyassiru lil'abdi umurahu kullaha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamwepesishia mja mambo yake yote pale tu mja huyu atakapokuwa anashikamana na sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an katika sura At-Talaq aya nambari 4, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra.
Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anaahidi ya kwamba wa man yattaqillaha, na yeyote atakayekuwa anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu min amrihi yusra, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi mambo yake. Ndugu yangu Muislamu, tazama hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale tu utakapokuwa umeshikamana na sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah azza wa jalla ameahidi mambo yako yote atayafanya kuwa ni mepesi. Nini tena ambacho unachokingojea wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa ahadi hii ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mambo yako kama ni mazito, basi jiangalie wewe katika nafsi yako, jitazame, jikague, badilika ndugu yangu, mche Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yako yote yatakuwa ni mepesi. Wa min thamarati taqwa, na miongoni mwa faida zinazopatikana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, alfawzu bima'iyati llahi wa ta'yidihi. Alfawzu bima'iyati llahi wa ta'yidihi, pia miongoni mwa faida zinazopatikana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni alfawzu bima'iyati llah, yani kupata nafasi ya kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'yidihi, na pia kupata nusra za Allah na msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaahidi hilo ndani ya Qur'an katika suratu Nahl aya 128. Allah anasema ndani ya Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Suratu Nahl aya 128. Allah anasema inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale ambao wanaomcha yeye Allah azza wa jalla, na wale ambao wanaotenda matendo yaliokuwa mema. Ndugu zangu Waislamu, ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba Allah yuko pamoja na wale ambao wanaomcha Allah, na pia wale ambao wanaotenda matendo yaliokuwa mema. Wa min thamarati taqwa qabulul a'mal, na pia miongoni mwa matunda au faida zinazopatikana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni qabulul a'mal, kukubaliwa matendo haya ambayo tunayatenda. Kigezo kikubwa ili yakubaliwe, basi wewe ambaye unayatenda haya matendo ya kheri, basi shikamana na swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya suratul Maida nambari 27, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakubali yale yanayotendwa na wacha Mungu, au Allah subhanahu wa ta'ala anakubali maombi yanayoombwa na wacha Mungu. Ndugu yangu Muislamu, uko wapi wewe na ahadi ya Allah? Matendo unayotenda ikiwa hauna sifa hii ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu ya kwamba matendo hayo hayakubaliwi na Allah azza wa jalla. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayakubali matendo yanayotendwa na wacha Mungu. Wa min thamarati taqwa, na pia miongoni mwa faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, al-aqibatu al-hasana wan nasr, mwisho mwema na ushindi. Hilo analiahidi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, suratul A'raf aya 128, na pia ndani ya Qur'an suratul Qasas aya nambari 83. Allah subhanahu wa ta'ala anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal aqibatu lilmuttaqin, wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni kwa wacha Mungu. Mwisho uliokuwa mwema, mwisho huo unapatikana kwa wacha Mungu. Hii aya imerejea, ukiangalia katika suratul A'raf aya 128, Allah amesema hivi wala aqibatu lilmuttaqin, na katika suratul Qasas Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 83 Allah amesema hivyo wala aqibatu lilmuttaqin, hatima njema itapatikana kwa wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min thamarati taqwa,
na miongoni mwa faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala an-najatu min al-fitan wal adhab, kuokoka kutokana na fitna na adhabu. Allah anaahidi hilo ndani ya Qur'an. Rejea katika sura Maryam aya nambari 72. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, thumma nunaji alladhina taqaw, thumma nunaji alladhina taqaw, kisha tutawaokoa wale ambao wanashikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tutawaokoa kutokana na adhabu ya moto wa jahannam. Faida hii miongoni mwa faida za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuokolewa na adhabu ya moto. Thumma nunaji alladhina taqaw, kisha tutawaokoa wale ambao walishikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min thamarati taqwa, na pia miongoni mwa faida zinazopatikana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala al-bisharatu wa tuma'aninatu fi dunya wal akhirah, al-bisharatu wa tuma'aninatu fi dunya wal akhirah. Al-bishara, bishara njema, bishara njema na pia utulivu hapa duniani na kesho akhira unapatikana kwa wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya Qur'ani Allah anaahidi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati hii Yunus aya nambari 62 mpaka 64 anasema, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim, ala zidukeni, ala kwa hakika, inna awliya Allahi la khawfun alayhim, hakika wale wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika wale mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika wale marafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala, la khawfun alayhim, hawatakuwa na hofu, hawatakuwa na hofu, wala hum yahzanun, na wala hawatakuwa na huzun. Ni yupi hao awliya Allah? Ni yupi hao marafiki wa Allah na vipenzi vya Allah? Alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale ambao walikuwa na imani iliyokuwa thabit na Allah subhanahu wa ta'ala, na pia wakawa ni wacha Mungu. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, hawa wana bishara njema katika maisha ya dunia na maisha ya kesho akhira. Ndugu zangu mimi na Kiislamu, haya ni machache katika mengi ambayo tuliyoyadadavua na kuyachagua kuyahudhurisha kwenu. Naomba ndugu zangu mimi na Kiislamu, baada ya kuyasikiliza haya na kuyafahamu, basi tuyafanyie kazi. Malipo yaliyokuwa mema ili yapatikane kwako, basi shikamana na swala zima la kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho, kabla sijamaliza hotuba yangu, leo tuko na mwezi 28, mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa mfungo pili. Panapo majaliwa insha Allah, siku ya Jumatatu tutaingia rasmi katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa mfungo tatu. Jumatatu panapo majaliwa ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia rasmi katika mwezi wa Dhulhijja. Leo ni 28, ina maana Jumamosi kesho itakuwa ni 29 na Jumapili itakuwa ni 30, na usiku kuamkia Jumatatu itakuwa ndio mwezi mosi wa mwezi wa Dhulhijja. Haya masiku ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja ni masiku ambayo yaliyokuwa matukufu, ni masiku ambayo yaliyokuwa bora. Sasa yasije akakupita wewe ndugu yangu muumini wa Kiislamu, ya kujitahidi kudumu au kujikita katika kheri, kuonesha kwamba haya masiku ni matukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna katika masiku matendo ya kheri yaliyotendeka katika masiku hayo ni bora mbele ya Allah na anapendeza mbele ya Allah kuliko masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Masahaba baada ya kusikia hii taarifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao kwa haraka wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka jihadi, yani sala la jihadi nalo unalizungumziaje kuhusiana na kheri iliyotendwa katika masiku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala jihadi fi sabilillah, hata jihadi katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala haina nafasi, haina uwezo wa kuweza kushinda kheri ambayo iliyotendwa na muumini
katika masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja, isipokuwa ni hali ya mtu ambaye yeye katoka nyumbani kwake akabeba mali zake akaelekea katika uwanja wa jihad, akaelekea katika uwanja wa mapambano, alafu akafariki huko huko katika mapambano. Hakuna kilichorudi nyumbani kwake, si nafsi yake wala si mali zake, huyo ndiye atakayekushinda wewe. Lakini kinyume na hivyo, wewe utakuwa umejizolea faida kemkem kwa kule kudumu katika kheri, hasa katika haya masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala ameyapia haya masiku 10. Ukirejea katika suratul Fajr, Allah anasema wal fajr wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala anayapia al-fajr. Al-fajr ni kusudi hapo kwa mujibu ya ufahamu wa wanachuoni tafsiri, wanasema ni ile al-fajr ya siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ile siku ya kuchinja ile alfajiri yake ndio Allah subhanahu wa ta'ala ameyapia. Na pia wa layalin ashr, na pia Allah subhanahu wa ta'ala ameyapia masiku 10, yani kusudi hapo ni masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Tazama ndugu yangu Muislamu, ubora ulioje juu ya haya masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Na kwanza kwake ni pale magharibi itakapoingia usiku kuamkia Jumatatu, hapo ndipo masiku hayo 10 yanaingia rasmi. Ukijaliwa kufunga ndugu yangu, basi funga, kwa sababu kufunga nayo ni katika matendo ya kheri. Hujajaliwa kufunga, basi fanya kheri yote ambayo unayojua kwamba hii kheri Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda na anairidhia, basi jitahidi ndugu yangu usiache kheri hiyo, itende na jiepushe na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika masiku kama haya au misimu kama hii, kule kufanya kheri malipo yake ni makubwa, na vile vile kufanya shari, kufanya uovu, malipo yake yanakuwa ni makubwa. Siku ya mwisho ni siku ile ya Jumanne, ambayo itakuwa ni siku ya Arafa, siku ambayo mahujaji watasimama katika viwanja vya Arafa. Siku hii pia tunatakiwa tujitahidi kufunga na pia tujitahidi kuomba dua. Imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba dua katika siku hii ya Arafa. Umeshindwa kufunga hii mwezi mosi, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, umeshindwa kufunga siku 8, basi jitahidi ufunge siku hii ya Arafa ambayo itaangukia siku ya Jumanne ambayo itakuwa ni mwezi 9 inshallah.